Msikilizaji, karibu tena katika sehemu ya pili ya mchoro wa mwisho. Sehemu ya kwanza tuliishia pale ambapo Tatu alichukua turubai mikononi mwa polisi na kuondoka nalo. Usiku wa pili baada ya kifo cha mzee Zuberi haukuwa wa kawaida kwa Tatu. Alikuwa amejifungia ndani ya chumba chake cha kupangisha akiwa na turubai la mwisho la mwalimu wake mzee Zuberi. Mbele yake mwanga wa tochi mdogo wa zamani iliangaza picha ile ya kutisha, rais akiwa katikati ya moto. Nyuma yake kivuli cha mtu mwenye suti nyeusi, lakini sura yake haikuonekana. Lakini lililomvuruga zaidi ni maandishi yale ya damu kwenye kona ya picha. Hayakuwa ya kawaida. Herufi zilichanganyika kana kwamba ni lugha ya kale isiyosomeka kirahisi. Tatu alipiga picha maandishi hayo na kumtumia Abasi. Abasi ni rafiki yake wa chuo ambaye kwa sasa anasoma historia ya maandiko ya kale huko Ugiriki. Baada ya dakika 20 tu simu yake iliita. Abasi kwa sauti ya hofu. Tatu, hivi umefanya nini? Hayo maandishi ni ya Kifoinike cha kale, lugha waliotumia wachawi wa Mashariki ya Kati. Tafsiri ya karibu ni hii: moto wa mwisho utapita kwa kiongozi aliyechaguliwa kwa damu. Tatu alikaa kimya. Jasho lilimtoka hata bila joto. Akatazama tena mchoro wa rais. Alikumbuka kuwa uchaguzi uliopeleka rais madarakani ulikuwa ni wa utata mkubwa na kulikuwa na vurugu na vifo kadhaa vilivyotokea. Je, kiongozi aliyechaguliwa kwa damu ni yeye? Abasi aliendelea. Tatu, upande wa kulia wa picha bado hauna kitu. Hiyo nafasi tupu ina maana gani? Kawaida mzee Zuberi hakuwahi kuchora picha isiyo kamili. Tatu akaangalia upande huu wa turubai, ulikuwa mtupu, lakini si kawaida. Ni kama kuna kitu alitaka kuchora lakini alizuiwa, aidha kilifichwa. Mara kwa msukumo wa ndani, Tatu akageuka kutazama kwenye kioo cha dirisha lake, ndipo akaona kivuli. Mtu amesimama nyuma yake kimya kabisa. Aligeuka haraka, hakukuwa na mtu, lakini aliporudi kutazama mchoro upande ule wa kulia ambao ulikuwa mtupu, sasa kulikuwa na kitu kilichoanza kuonekana polepole. Vivuli vya mtu mwingine vikianza kuchanua kama picha iliyojitokeza kwenye kamera ya zamani. Tatu alipiga kelele ya hofu. Kuna mtu alikuwa anaendelea kuchora hata baada ya kifo cha Zuberi. Je, mtu huyu aliyekuwa anachora ni nani? Na aliyekuwa anachorwa ni nani? Na je, lengo ni lipi? Je, ni watu wazuri au wabaya? Twende pamoja katika sehemu ya tatu ili tuweze